Amemvisha pete nyoka mwenyewe hajielewi. Mambo vipi? Salama sana kwako. Nilisemaje mambo na kufulia nguo hapa kwa ushaji vyombo, mamagilia ukuta, maji huku. Nikasahi tabia kama hujui kuishia kwenye ploti yangu mtaani. I'm the caretaker and I'm not paid to for such nonsense. Anyway, kuna hii mbrikini ambayo inaishia kwa. Oh, huyu jamaa alitoka asubuhi kama alienda mahali asubuhi sana. Na sasa nasema kwamba huyu jamaa yupo kabisa ametoka asubuhi. Yeah, yuko ndani. Lakini hizi vyombo bana. Huyu jamaa yupo. Huyu ni mchezo bana. Huyu ni hayupo aje huyu jamaa. Eti jamaa yupo bana. Unajua mimi ni I'm so many things but a fool is not one of them. Hii sahani ni ya saa hizi. Hii sahani ni mbichi hii amepikogadi saa hizi. Ona stove. Bado inatoa moshi. Huyu mjinga mpumbavu huyu son of Jezebel. Ako wapi? Wewe jamaa najua uko hapa ndani. Najua wewe ni mjinga sana. Rent miezi miwili wewe. I know you are here. Just come out. Hii mboga ni size. Hii sahani imefika ugali leo hii sufuria ni size tu. The last 30 minutes. Ona stove natoa moshi. Nachukua stove hapa, nachukua mipira, nachukua jerrycan. Nachukua mwiko. Utapata hii mwiko. Utapata mwiko wewe. Nisipendi ujinga na upumbavu. Ala? Jamaa leka. Ashafunga tayari. Amefunga huko ndani. Okay, ni sawa. Ndapo utajua. Sasa kijana, nataka ushike hii sufuria. Niweke hizi nzangu. Lakini mwiko siachi mwiko, hata mke wangu ana mwiko. Acha nimpelekee mwiko hata ni. Alivunja yake jana. Akija mwambie nimechukua mwiko. Nimechukua mwiko. Sawa. Na hii spote hii ni yangu bado. Eh, nimechukua mwiko. Kama ni mwiko. Kama ni mwiko tunaweza ongea. Mimi ulikuwa hapa ndani. Ah, kama ni mwiko tunaongea. Si ndio? Toka nje. Toka nje. Ngoja mlango. Usitoke. Eh? Anasema kwamba mbio za Jamal ushie kwenye mwiko. Sio hivyo. Nilikuwa sawa na mjanja sana. Nilikuwa nimemwambia siko job yani leo ni. Wewe nilikwambia I am so many things but a fool. Si moja wao. Sasa sinaona. Toka hapa. Wapi rent yangu? Where's the rent? Sasa usikue mkali. Kama una toka hapo wewe, kama una pesa toka. Leo hapo sikemsho toka hapo. Niko na. Hapana. Niko na 500. Iko wapi? Toka.
Kwa upati mwiko? Mwiko zia. Toka. Nyumba kubwa na una vitu ndani nini sasa? Mwiko. Mwiko tu ndio naomba. Toka hapa. Chukua hizi. Kuja polisi. Kuja polisi. Utakula kofia mwiko na wewe. Toka hapa. Toka bana. Ni sawa. Shika bagu ende bana. Kwani kama unaishi hapa? Niko na mia pesa. Kama una pesa usikusishi huko. Lakini sasa zini tuliongea. Nisema hiyo from day one. Kama una pesa usije huko. Huruma tu. Kwenda. Enda enda. Chukua vyombo, chukua vyombo na karaka bana. Siwezi waje. Toka enda. Enda kwa nini wewe bana? Twende. Wewe na mwingine wewe. Nilikwambiaje? Kwambia huyu jamaa yuko wapi? Eh, nataka sewe, nataka sewe. Eh. Wewe. Utaama hiyo pia hapa. Mkubwa. You will back and kwe. Ngali hapa. Ah! Toka. Mene. Mwiko. Mwiko. Mwiko tu. Wewe ikiwa uko ndani wewe. Nini?